wazazi wako. Na kumaliza shule vizuri sana, na sasa unaona umepata kazi nzuri sana. Lakini jambo moja unalotusikitisha, unatuona sisi tumezeeka. Tumekupa uhuru wa kumchagua mchumba unayempenda, sasa kivyo vipi? Lakini jambo moja unalotusikitisha, unatuona sisi tumezeeka. Tumekupa uhuru wa kumchagua mchumba unayempenda, sasa kivyo vipi? Wanakuuliza una wakana, una nini ewe mwana.